Mambo hivi, karibu kwenye video yetu ya 4 katika somo letu la Premiere Pro, na leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuweka audio kwenye video zako. Tunafahamu kabisa kwamba video bila audio haiwi nzuri. Yaani ili video ikamilike lazima iwe na audio, na audio kuna za aina mbalimbali. Kuna background music ambayo background music inakusaidia kufanya video yako iwe nzuri. Tuseme labda kama unatengeneza video ya matangazo ya biashara, lazima uweke background music ili video iweze kuwa nzuri. Lakini vile vile kuna audio ambayo unaweza kurekodi pembeni ukaweka kama tu ya mtu anaongea. Lakini vile vile kuna intro na tuna outro ambazo tunaweka kwenye video zetu. Kwa hiyo basi leo tukawa tulishia jana tuliangalia hizi interface hapa, tukaangalia video track na audio track, tukaangalia na playhead na timeline, hiyo tumeangalia. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kuimport audio. Lakini kabla ya hapo ningependa kukujulisha ni sehemu gani nzuri ya kupata audio, yani free audio hizi ambazo hazina masuala ya copyright issues. Nikisema masuala ya copyright issues namaanisha unaweza ukachukua ukadownload audio somewhere ukaweka kwenye video yako, alafu ukaupload hiyo video YouTube au popote pale, alafu wanakuambia kwamba video yako ina copyright issues, kwa hiyo wanaiondoa video yako mtandaoni. Hiyo inasababishwa na kwamba unapotumia audio ambayo hiyo audio haujalipia au mwenyewe hajaruhusu itumike kwa namna hiyo. Unaona? Sasa ili kupata audio ambazo hazina hizo issue, audio ambayo ni free kutumia popote pale, njoo kwenye browser yako, alafu ingia Google, andika YouTube audio library. Sawa, itafunguka, itakuja ifungue ya kwanza hapa, imeandikwa audio library YouTube. Ukifungua lazima wewe umelogin kwenye account yako, kama mimi hapa ni Graphics Tanzania. Ukiwa umelogin itakuletea hizi zote ni audio, ni free audio ambazo unaweza kutumia kwenye video zako, ni free music ambazo unaweza kutumia kwenye video zako popote pale. Unaona hapa imeandika license type ni kwa ajili ya YouTube, unaweza kutumia YouTube, no attribution required. Unaweza kutumia popote pale, unaona. Kwa hiyo ukitaka ku preview kabla huja download unabonyeza hapo. Unaona, unachagua ile ambayo unapenda wewe. Pia unaweza ukaziarrange kwa kutafuta namna unayotaka wewe. Kama ukitaka pop au za pop zote unazifilter hivyo. Ukitaka za nini tunaita bright, ambazo ziko bright, yani zimechangamka, unaweza ka search kwa hivyo. Mimi nimeipenda hii hapa. Mimi nimeipenda hii kwa na kuja na download. Ukibonyeza download, faster tu ina download hapo, ni faster sana, yani kidogo, ichukui muda. Kisha inamaliza kudownload chap, unakuja unaingiza kwenye Premiere Pro. Sasa ziko nyingi sana, kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe utafuta ambayo utaipenda, lakini ziko nyingi sana. Okay, kwa hiyo nimeshamaliza kudownload video yetu. Audio yetu imeweza kudownload, njoo tuichukue hapo. Ingize kwenye Premiere Pro, unaona. Kwa una drag tu video, una drag hiyo audio yako unaidumbukiza hapa kwenye Premiere Pro. Unaenda kwenye downloads, unaidrag unaweka hapo, unaona. Ukidouble click hiyo hapo. Kwa hiyo ukisha drag na kuidrop, unachukua una drop kwenye Premiere Pro kwenye source ya zetu, asset zetu, utaiona iko hivi. Video inakuwa iko hivi, audio iko hivi. Ukidouble click, ukifungua, ukiplay inafungukia hapo, unaona. Haya. Kwa hiyo sasa tuweke audio kwenye video yetu. Nataka tuweke mwanzo hapa. Kwa hiyo kwa mwanzo unachukua video yako na drag mbele kidogo, unaisogeza kwa umbali fulani, alafu unachukua audio yako sasa. Nataka nikate kuanzia hapo ili ianze moja kwa moja hapo, isianze muda mrefu kule kwa nani. Kwa hiyo nataka ianze hapo. Kwa hiyo nachukua mpaka hapo, unaona. Nafanya hivyo na crop, alafu nachukua na drag. Hatu drag tena kwa kutumia, hatushiki hapa juu, tunashika hapa kwenye, unaona hii. Naomba drag audio only. Hapa drag video only.
drag audio on, kuna drag audio on linaileta hii audio peke yake, naweka chini hapa. Audio lazima iweke kwenye track ambayo imeandikwa nini, A1 au A2. A1 tayari tunayo hii hapa, kwa A2 naweka hapo chini. Nikiplay video yangu kuanzia hapo mwanzo. Sasa ni vizuri pia ukawa na, kama unatengeneza video yako mwanzoni, ukawa labda na logo ya video yako ambayo ni intro tunasema. Kwa mimi nitachukua logo ya video yangu. Nimekopi logo ya intro ya Graphics Tanzania, alafu nikaiweka hapa, si ndio? Na audio nimeweka hiyo hapa. Nzuri kabisa. Sasa nataka nikianza kuongea nishushe hii sauti chini. Nataka nikianza kuongea sauti ishuke chini ya muziki ili mimi nisikike vizuri. Njia rahisi ya kufanya hivyo, unakuja unachukua C, bonyeza C ya kukata. Cut hapa. Tap. Ukishakata bonyeza V kurudi kawaida. Alafu select. Unaona inakuwa nimetenganisha hii clip ya hapa ya audio na hii hapa. Rudi hapa nyuma, njoo kwenye, bonyeza hii clip hapa. Alafu njoo kwenye effects control. Sawa? Ukishafika kwenye effects control hapa juu, unaona hizi hapa ndio mwanzo ilikuwepo, bonyeza effects control. Alafu unakuwa umebonyeza ile clip yako ya audio. Hii level. Unaona hii kama alama cha saa kako cha blue, bonyeza tap, unatoa. Alafu njoo bonyeza hapa. Alafu andika negative 18 labda kwa mfano. Sawa? Ukiandika negative 18 inashusha level ya audio ya muziki kushuka chini mpaka negative 18. Tutaona baadaye zaidi wakati tunacheza na audio, lakini kwa haraka ukitaka kushusha sauti ya kwanza iwe juu, ya kwanza iwe juu mpaka pale ambapo naanza kuongea mimi ishuke chini. Unaona? Na ili isishuke kwa haraka sana, nakuja unaona hii ukisogeza hapa inakuwa nyekundu, alafu inaonyesha alama ya upande wa kushoto na kulia. Right click hapo, alafu sema apply default transitions. Ukisha apply default transition, sasa video yetu itakuwa hivi. Mambo hivi sasa Francis kutoka Afrika. Unaona, umeelewa eh? Kwa hiyo mambo hivi sasa Francis kutoka Afrika. Leo tunakwenda. Kwa hiyo unaona audio yetu imekaa vizuri kabisa. Angalia jinsi gani ya kuagiza bidhaa kwa njia. Na kama ukiona bado hii sauti iko juu, unarudi hapa, unasema tena negative, unaongeza negative, labda tuseme negative 20. Unashusha zaidi chini ili isiwe juu. Mambo hivi sasa Francis kutoka Afrika imekuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweka audio kwenye video yako. Nimekuonyesha mahali pa kupatia audio, tuna download wapi audio za free ambazo hazina shida yoyote, ni unaweza kutumia kwenye video yako yote ile ya matangazo ya biashara za YouTube. Alafu jinsi ya kuingiza audio kwenye introduction ya video yako na jinsi ya kuweka intro logo kama hivyo. Alafu na tumeona jinsi ya kupunguza sauti ili sauti hiyo kwenye background lakini uweze kusikika wewe ambaye unaongea kwenye video yako. Kwa hiyo sitaki iwe ndefu sana hii video, tuishie hapo kwa sasa. Tutaonana kwenye video ya somo namba 5 ambayo tutaangalia namna gani ya kuongeza ya kuweka transitions kwenye video. Kwanza kuweka effect za transition na vitu vingine vingi zaidi. Asante sana.